Kesha la Asubuhi, Juni 13 mwaka 2024. Tuombe. Limidiwe jina lako Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Asante kwa upendo na ulinzi wako maishani mwetu. Tunalitukuza jina lako kwa namna ambavyo umeendelea kufanya ulinzi wa pekee kwa kila mmoja wetu. Asante kwa nafasi unayotupa. Asante kwa sababu hatukustahili kuwapo hapa tulipo. Jina lako litukuzwe kwa ajili ambavyo umeendelea kutembea nasi kila wakati. Tunapoenda kujifunza somo hili asubuhi ya leo, tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba Roho wako Mtakatifu ajifunze pamoja nasi, akatufundishe kile ambacho tunapaswa kujifunza kwa somo hili. Katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema kutafuta hazina ya mbinguni. Imejengeka katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na ile aya ya 2. Neno la Mungu linasema, "Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo chini." Bwana anafunua makadirio linganifu ya mtu ya muda na umilele, ya dunia na mbingu. Ametuonya, mali zidipo msiangalie sana moyoni. Zaburi ya 62 aya ya 10. Zina thamani zinapotumika kwa manufaa ya wengine na kwa utukufu wa Mungu. Lakini hakuna hazina ya kidunia inayopaswa kuwa sehemu yako, Mungu wako au mwokozi wako. Mungu anawajaribu watu, wengine kwa njia moja na wengine kwa njia nyingine. Wengine huwajaribu kwa kuwapa neema zake tajiri na wengine kwa kuzizuia. Anawajaribu matajiri aone kama watampenda Mungu, mpaji na jirani kama wao wenyewe. Mtu anapotumia kwa usahihi baraka hizi, Mungu anapendezwa. Yeye anaweza kumwamini kwa majukumu makubwa zaidi. Ndani ya mtu wa kidunia, kuna shauku ya kitu ambacho hana. Ameshikilia kwa nguvu kila wazo, kila kusudi, katika mwelekeo wa kutoa maandalizi kwa ajili ya siku zijazo. Na anapokuwa mzee, anakuwa na shauku zaidi ya kujipatia kila kinachoweza kupatikana. Nguvu yote hii, uvumilivu huu, azimio hili, bidii hii inayoelekezwa kwa nguvu za kidunia, ni matokeo ya upotovu wa nguvu zake kwa lengo lisilo sahihi. Kila uwezo ungeweza kukuzwa kwa kiwango cha juu kabisa kwa mazoezi, kwa ajili ya maisha ya mbinguni, ya milele, na kwa uzito zaidi kwa utukufu wa milele. Mila na desturi za mtu wa kidunia katika uvumilivu wake na nguvu zake na kutumia kila fursa kuongeza akiba yake, inapaswa kuwa somo kwa wale wanaodai kuwa watoto wa Mungu, wakitafuta utukufu, heshima na hali ya kutokufa. Wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru, na hapa ndipo hekima yao inapoonekana. Lengo lao ni kwa faida ya kidunia, na kwa lengo hili wanaelekeza nguvu zao zote. Laiti ari hii ingejaza sifa za mvuja jasho anayepambania utajiri wa mbinguni. Hii ni Juni 13 na mada inasema kutafuta hazina ya mbinguni. Na kwa nukta hiyo, mpendo wa mfuatiliaji wa masomo haya, ndiyo tunafikia tamati ya tafakari ya somo la kesha la asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.